Karibu tena. Unaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo mada yetu hii leo ni kuhusu ugonjwa wa saratani na ni kwa nini watu wengi wanaume au wanawake hawajapata fursa ya kuenda kuchunguzwa maradhi hayo. Lakini katika kaunti ya Trans Nzoia kulingana na uchunguzi wetu ambao tumeweza kuifanya inasemekana kwamba huenda vifaa vya kupima saratani hiyo havipatikani katika eneo hili. Hivyo basi inakuwa vigumu kwa wale ambao wanataka kujua hali yao kupata hali hiyo. Pia unywaji wa pombe katika eneo hili ni mojawapo ya vigezo ambavyo vimewafanya watu katika eneo hili kuambukizwa maradhi hayo. Hapa niko na wananchi kutoka kaunti ya Trans Nzoia na pia niko na wataalamu ambao huwa wanafanya uchunguzi wa maradhi katika eneo hili. Lakini kwanza ndaanza kuzungumza na wananchi. Sheila, ugonjwa huu ni kitu gani inafanya watu wanaambukizwa? Je, ni kwa nini watu wataki kwenda kupimwa? Upande wangu naweza sema malisho. Ni kama siku hizi saratani imekuwa mingi kwa sababu hatukuli vizuri. Pia watu wanaogopa kwenda ile screening ya kansa. Yeah. Sasa wakienda screening itasaidiaje? Ukienda screening ikijulikana kama iko ile early stages inaweza tibika kwa sababu kuna wengi ambao wamesaidika. Ndio. Je, wewe ugonjwa huu katika kaunti ya Trans Nzoia ni nini haswa inachangia na je wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanastahili kufanya nini ili kudhibiti maradhi haya? Pengine ningeanza kwa kujitambulisha tena. Mimi naitwa Stanley Yakilo, nafanya kazi na shirika la ushauri linaloitwa Star Inspire Life Consultants. Na swali lako Collins ni kwamba Trans Nzoia hapa tu vile ulivyosema mwanzo ni kwamba katika hospitali zetu kidogo vifaa vya kupima maradhi au ugonjwa wa saratani havipo vya kutosha na tunaelewa ya kwamba saratani kwa aina mingi tofauti. Mfano tu tukiangalia ugonjwa kama wa saratani ya matiti ya wanawake, pengine hata wanawake wengi katika kaunti hii hawajaweza kufahamishwa au kuelewa kwamba dalili za ugonjwa huu ni zipi. Na ni vyema wale wanahusika na masuala ya afya, mimi nimekuwa nafanya utafiti kidogo hapa na pale, wale wanahusika na masuala ya afya ni vyema waende katika vijiji na kuwaelimisha watu kujua dalili za ugonjwa hizi na aina tofauti za saratani. Hata hivyo ukiangalia mfano mwingine kama ugonjwa wa saratani ya wanaume, prostate cancer, pia wanaume wengi hawaendi katika screening. Hiyo tunaweza sema pengine wale wachache wameenda katika hospitali zetu kufanya screening, kuna ukosefu au kuna kutokuaminika kwa ile sehemu ya utafiti au ile sehemu ya kufanya screening. Kuna kitu kinaitwa prostate antigen specific test ambayo haipo katika hospitali zetu. Na kwa hivyo ni jukumu kubwa sana ya kaunti zetu na serikali kuhakikisha hospitali zetu ziko na hivi vifaa. Haraka tu Collins nielezee kwa ufupi dalili ambazo wananchi wa Trans Nzoia wanafaa kujua tunapoongelea juu ya masuala ya saratani ya matiti. Mwanzo mwanamke anaweza kuona ya kwamba ile kichwa ya titi lake inaanza kuingia ndani na inakuwa na uchungu wa hali ya juu sana. Pili, anaanza kutoa unyevu fulani tunaita breast discharge ambazo zinatoka katika titi zake. Kwa hivyo na unaweza pata pia katika sehemu hiyo ya kichwa ya matiti yake kunakuwa na vitu vidogo vidogo kama pimples au dimples. Ni vyema dalili hizi zinavyoonekana mtu aende kuangaliwa na aweze kupimwa. Sehemu ya wanaume, tunapoongelea juu ya prostate cancer, kunakuwa na uchungu katika hali ya kukojoa. Mwanaume anapoenda kukojoa anasikia uchungu wa hali ya juu sana na mkojo unatoka katika hali ya kipimo. Na pia kunakuwa na damu ambayo inatoka katika mkojo. Na saa zingine katika hali ya wanapoenda katika hali ya ngono au hali ya mapenzi kunakuwa na damu inayotoka katika manii au wazungu wanasema semen. Kwa hivyo mimi nawaomba wanakazi wa Trans Nzoia ya kwamba dalili hizi zinapotokezea, ugonjwa wa saratani umeanza kuwa ni tisho kubwa na pigo kubwa katika nchi yetu. Unapoona dalili zozote ambazo zinastahili kuangaziwa, tafadhali kimbia katika zahanati au sehemu zetu za hospitali ili uweze kuangaliwa. Wewe utuambie, je, umejua hali yako kuhusu maradhi ya saratani ama ni kitu gani ambacho kinakuzuia wewe kwenda kujua hali yako? Kwanza nitajitambulisha, naitwa Mark Kiblagat Kemei, natoka sehemu ya Kipkeigei kule Cherangani. Kweli, kusema kweli, sijaenda kupimwa kwa njia yote katika mambo ya saratani. Sasa unaona kuna haja ama ni nini kimekuzuia? Kinachochangia ni vifaa ambavyo mahali ya kujipima ni kama haionekani. Na hasa katika kaunti yetu, vifaa hizo ni kama hazipatikani kwa wakati huu. Hali nyingine ambayo inachangiwa pia katika ugonjwa ya saratani kuweza kuenea ni kwamba kuna vifaa ambavyo labda serikali iliweza kununua na mpaka wakati huu haijaanza kutumiwa.
kienda katika mahospitali zetu, hasa kama yetu ya county mahali hapa, tunapata kuona ya kwamba hizo vifaa vimefungiwa tu katika ile chumba maalum ambacho kiliweza kutengenezwa kwa ajili ya kuweka hizo vifaa na hasitumiki mpaka wakati huu. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi kutoka county. Ulikuwa na maoni kidogo. Kuja. Wewe umeenda kupimwa ujue hali yako ya saratani? Nimepimwa kulingana na saratani yangu. Mimi kama mkazi wa Kitale naongelea kuhusu nina uzazi wa na mtoto mdogo. Ana miaka 5 saizi, lakini tangu nipate huyu mtoto sijawahi pata mtoto mwingine. Nikijaribu kuenda hapa hivi kwa kipimo na jaribu kuambiwa sina ugonjwa lolote wala kitu lolote, siambiwi kulingana na mimi mwenyewe. Lakini nina uchungu wa kizazi kwa sababu nafaa kukua na mtoto mwingine. So siambiwi nina kansa, siambiwi nina chochote. So sisi kama wakazi wa Kitale tunaomba mjaribu kutuangalia makazi yetu hapa hivi. Tujue ni nini tuko nayo baadhi kulingana na vinye tuko. Umeenda hospitali wanasema wajui ni nini unaugua? Sina chochote, sina ugonjwa lolote wala chochote. So mimi nafaa kujua ni nini mbaya. Hapa hivi matibabu imekuwa ndogo kabisa kulingana na sisi wenyewe. Okay. Anaitwa Valerie. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba ukosefu wa vifaa katika vituo vya afya katika kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya changamoto zinazowakabili wao kwenda kujua hali yao mapema ndiposa waweze kupata matibabu ya saratani katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka katika maeneo mengine katika taifa hili ili tuweze kupata maoni ya wananchi katika maeneo hayo. Watu wasikatae kwenda hospitali. Unaposikia vibaya nenda hospitali, tafuta daktari mwenye anastahili kujua haswa ni ugonjwa gani uko nao. Usijiweke kwa nyumba na msifiche wagonjwa wa kansa kwa nyumba mkisema kwamba kansa inaua. Kansa haiui. Kitenye naua ni yale magonjwa tegemezi, na tukilemea watu tunaenda. Kwa wagonjwa ambao wanatutembelea, wengi wao wanagunduliwa ugonjwa kama ushakoma, na wanapokuja hapa hata hawajui hayo majibu yanasema nini. Kwa hivyo tunawa take through hizo majibu zao, alafu tunawaelimisha kuhusu ugonjwa saratani. Wanaume, kwa kusema kweli, wanaume wanakuwa na ile tasusi ya kiume kama hata kama kuna ile free screening, wakikuja pale kwa mlongo kupima wanaona tayari washavuliwa nguo pale pale kwa sababu ya uoga. Sana sana labda ni kwa sababu ya ile procedure ambayo inaendelea, lakini si jambo la kufanya mtu asifanywe ilo kufanywa hiyo screening. Ni vizuri zaidi ukiwa na mawaidha ama wakielimishwa zaidi kuhusu hiyo. Watu wengi hawapimangi kanzo mapema kwa sababu ni ya kwamba mtu anafikirianga tu ugonjwa ya kanzo ni uchawi, na si uchawi, ni ugonjwa tu ambao kama unaweza kundua mapema kwamba ni unaweza kutibiwa, unatibiwa mapema na unapona. Kansa inaweza anza kwa kichwa, inaweza anza mguu, inaweza anza wapi. Na watu wengi huku asua maeneo za western, watu wanafikiria ni uchawi. Mtu anaanza kusema ati ama nilipita mahali mtu akaniroga, na mtu mwenyewe ajui kwamba ni kansa. Na ukienda kwa hospitali kufanyiwa tu screening ya kansa ni 5000, unaona hiyo ni pesa mingi sana, na mwananchi wa kawaida hawezi akaafford. Watu wamekosa kuenda kupima kansa kwa sababu ya kwanza ni kuwa hawana fedha. Sababu ya pili ni kuwa hospitali mingi Kenya haziko improved na mashine ya kupima kansa. Then the third thing, wanaogopa kuenda kupima kansa.